Maj sa kam chaki. Maj, majin. Pago bato te sao kia. Pago jama maro asu mbushu. Nera vote tuwa tuandar kufuru. Sabu babole rako ta waja vote we. Na mun vote, de maore ito puangau. Ah. Mjambiwa. Bago mlawe tumrongo ya mbari. Eh, mamor vote. Sula guaji moja. Ni ya moja uzalulu. Ah. Na mzidi. Leo na kuja njona nanu istongo ilio kamba musuziju wabe musuzitu wazenkili. Vano sumambia ni kamwe vano rendo vano maore ya tuyo. Vano kamwe zitongo uzo zigaba. Mana rina maudzizi wa sakiza kapwani. Rina maudzizi wa majuai na majimbi. Rina na kalte kalte za watu. Basi nato venza wanyu madwamana. Mfanye tongo ata rigaudze pabi tongo eni mtu atobolo sejuru harna ishiswa ya shimaore. Yani mruhuse alawe maore. Dineka msubatu sejuru warbakie maore. Wami tisona mwafaka wawo. Mana msumambia ni amba maore madza maji ya limbi. Madza maji ya limbi. Neka munu amba kamsujibiwa wanyu guvernema mwakana ya maore, bora mrambie msuri hisabu ya manyu. Mana kabuka mwiji. Mana nsona mba zitonguru sukano mwambia nizo msufanya maore kamsuelewa. Basi nsumambia namba tongo maurudezo mtu watambi hao duwasi madwama na hususu anu wamna ramla tserilio wanu, diritambi hao mana wa maore warwele ya hono ujuru wa akili. Basi kaka lazimu mwafanya kalite angina. Au msonashi. Asha. Masuzi kamardini. Wami nsuhambia. Wami zitoka pamoja na wawe hata suku. Na vanu nambia rona, manatini wakalia wananyangu na mnaio. Wasilio vanu rishara kushubabu hade tungu ilu kamba ilazimu wananyangu wa muheziwa sleki hule wahome pare watu wadailie wakitiza umaure. Bile uu, karaja vanu ambara kushubabu hamba ilazimu wapole sejuru wanrembeli. Tahata tunga huyu wametisi mwafaka na wawe. Nisuheleza fete uyelewe. Wajawa wafanya maori kusonejua. Birangu hale musujua mba wameramdate. Tisina sukuntuka na wanyu wa maore. Mwele wabi. Wami. Tiboto wabandi politiki yangu tu. Wota nifanya jeje. Wota nkekinyuma miramlati. Ata wazungu wasunvenze. Kuwa hikia. Wamesumambia na mbanyo wa maore. Na mnibawe. Yoka mwirongula mbatini. Ramlati bako yomu wana kufurugia. Kwa irobu ramba ramlati. Wawe na mjema zaho senatira tankira. Kama lata narma kufuru. Kamdishi pabi makani ya moja. Bui? Kwa imla tumbengi politiki tuture manda unazo. Na mzidi kia. Ndwa tumambana ama mdishe na mwambia lishe wae. Mbawede wami.